si. Unafikanga tu kwa nyumba hivi mara wamesema twende na nini shuleni, mara twende na nini, mara twende na nini. Wewe. Kwa sana. Ai, mimi sikujui, sijae kuona na hata sitaki unikujue tena. Ni nini? Hey, so ulikuwa na mimi 2019 ukanipeanga bongo na mtoto wako. Mtoto mgani? Na wewe kwa sababu si kijana wako. Huyu mtu mkubwa ni mtoto wangu. Gai. Umwangalie vizuri. Sikatai anaenda kunifanana hivi. Hata mapua ninafanana hivi kila kitu. Lakini ai, mimi sikukumbuki wewe. Gai. Sasa kama unikumbuki, nilipata aje mtoto wako? Ai. Mimi sikatai ananifanana. Yeye ananifanana. Lakini sasa mimi sasa hivi tu inanisumbua kwa akili kutafuta unga, niko na watoto wangapi kwa nyumba sasa hivi, watatu. Lakini imenishinda. Tafadhali saidia mtoto wako. Tena unataka nijiongeze huyu? Eh. Nianze kushughulikia watoto wote? Ah, wewe shughulikia. Imbia yote mzee anakimbia kwa sababu ya majukumu. Kani hivyo basi tukae tu hivyo bila baba. Mtoto wangu. Ondwas. Si turudi kwa nyumba. Mwanaume atavunjika mguu kwa sababu ya majukumu. Eh, na wanaume pia. Mnazaza, mnazaza. Ufunge zipu.